Mheshimiwa Spika, mwongozo wa utoaji wa mikopo ya elimu ya juu hautaji kigezo cha aina ya shule aliyosoma muombaji, iwe ya serikali ama iwe ya binafsi. Hivyo wanafunzi wote wenye sifa za kupata mkopo wa elimu ya juu hupatiwa mkopo huo kwa mujibu wa utaratibu wa vigezo vilivyowekwa. Swali lake la B, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sheria ya Bodi ya Mkopo ya Elimu ya Juu sura 178 imeweka vigezo mahsusi ambavyo mwanafunzi mlengwa hutakiwa awe navyo. Vigezo hivyo ikiwemo awe ni Mtanzania mhitaji, awe amepata udahili katika taasisi zinazotambulika, lakini pia awe amejaza fomu hizo kwa usahihi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha kueleza kwenye swali langu la msingi na swali langu la nyongeza kwamba hakuna kigezo kinachowapunguzia fursa wanafunzi wa shule binafsi kupata mikopo. Asante waheshimiwa. Tuna yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ukarabati kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mombo hadi Lushoto yenye urefu wa kilomita 36. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Shangazi. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa iko na upana wa mita 7 ambazo kwa kweli ni viwango vya zamani sana. Nataka kufahamu kwamba je, upembuzi huu yakinifu na usanifu wa kina umezingatia viwango vya sasa vya upana wa barabara ili watakapoanza kuijenga magari yaweze kupishana bila usumbufu kama ilivyo sasa. Lakini swali la pili, barabara ya kutoka Mlalo kwenda Lushoto, kipande cha kutoka Nyasa kwenda Majulai kilomita 3. Sasa ni takribani mwaka mmoja mkandarasi amesha saini mkataba, lakini bado hajapewa barua ya uthibitisho kutoka serikalini. Ni lini serikali itatimiza jukumu hili ili mkandarasi yule aweze kuendelea na kazi? Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba usanifu ambao umefanyika umezingatia viwango vya sasa vya upana wa barabara, na carriageway ya barabara zetu huwa ni mita 3.5 kwenda na mita 3.5 kwenda. Kwa hiyo upana wa barabara unakuwa ni mita 7 ambao unaruhusu barabara magari kuweza kupishana. Lakini kilichoongezeka hapo ni kwamba tutapanua sasa yale tunazoita shoulders, mabega ya barabara kila upande mita 1.5 mita 1.5. Kwa hiyo barabara hiyo itakuwa na upana wa mita 10, kwa maana ya barabara ambayo itakuwa inaweza kutumika tofauti na ilivyokuwa zamani mita 7.5. Na kuhusu kipande alichokisema Mheshimiwa Spika ni kwamba tayari tumesha saini mkataba na mkandarasi. Muda wote atukishamlipa fedha za awali ataanza kufanya kazi hiyo, na tutaanza na kilomita 3 kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Sum.